Sasa ikiwa tuko katika hali hii mbaya namna hii, manake Wakenya wengi wamelia zaidi. Wamelia zaidi ya kwamba gharama maisha imepanda. Bei ya unga imepanda. Bei ya sukari imepanda. Bei mafuta imepanda. Nauli ya kusafiri imepanda. Stima imepanda, kila kitu imepanda juu zaidi. Pao tumasema punda imechoka. Punda imechoka. Sasa sisi tunasema kama wanasiasa, yale maneno tunasema nitaikana Atwoli niyaongoze kusema kama kiongozi ya wafanyikazi. Yale tunasema hata kuambia Wakenya waende kwa barabara, hiyo ni kazi ya Atwoli. Yeye anasema ni yeye anakwenda huko pande ile nyingine ya serikali, pembe nyingine pande, anasema ati wengine shenzi sana. Shenzi sana.